Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule nchini Tanzania. Mama Samia Suluhu ameanza kusalimu amri. Maandamano yaliyotokea mwezi uliopita yaliutingisha utawala wa Mama Samia Suluhu. Na baada ya hayo maandamano, watazamaji wangu, viongozi wa upinzani, ambapo kuna wale ambao walikuwa wameshikwa kama vile Tundu Lissu, alafu kwenye hayo maandamano, kwenye hizo harakati ambapo wananchi walikuwa wanaingia kwenye maandamano, pia kuna kiongozi mwingine wa Chadema ambaye anajulikana kama John Heche, ambaye aliweza kukamatwa na kupelekwa kizuizini, akashtakiwa na makosa ya uhaini, akashtakiwa na makosa ya kupanga maandamano dhidi ya serikali ya Mama Samia Suluhu. Lakini siku leo, watazamaji wangu, ni afueni kwa wananchi kutoka kule nchini Tanzania, ni afueni kwa supporters wa Chadema, kwa sababu viongozi wao sasa wameanza kupata haki. Tunapozungumza sasa hivi, watazamaji wangu, serikali ya nchi ya Tanzania imemwachilia John Heche, mmoja ya viongozi wa Chadema ambao walikamatwa wakati fujo na ghasia zilikuwa zinashuhudiwa kule nchini Tanzania kupinga utawala wa Mama Samia Suluhu. Na baada ya kuachiliwa, watazamaji wangu, bado kuna viongozi wengine kutoka kwenye upande wa Chadema ambao bado wapo kizuizini, kama vile kiongozi wa Chadema mwenyewe Tundu Lissu bado hajaweza kuachiliwa huru, na hatujui serikali ya Mama Samia Suluhu iko na mpango gani ili kuhakikisha kwamba naye kiongozi wa Chadema ambaye ni Tundu Lissu ameweza kuachiliwa huru. Hiki ni kipindi ambapo, watazamaji wangu, kumekuwa na tetezi na habari ya kwamba ni kama Mama Samia Suluhu anataka kufanya kazi na viongozi wa upinzani kama vile viongozi wa Chadema, Tundu Lissu pamoja na huyu John Heche. Na kwa hivyo ndiposa haki iweze kupatikana, na ndiposa haya maridhiano yaweze kukubaliana, na ndiposa waweze kufikiana hayo maridhiano, ni lazima hawa viongozi kwanza wakuwe huru. Hakuna vile ambavyo anataka kutengeneza serikali na viongozi wa upinzani hili hali au viongozi bado ameweka vizuizini, bado wamefungwa. Kwa hivyo ndio unaona sasa Mama Samia Suluhu hana lingine ila tu kukubali kufanya kazi na hawa viongozi wa upinzani, na tayari ameanza kuachilia huru. Lakini je, hata baada ya kuachilia hawa viongozi wa upinzani wa chama cha Chadema, wako tayari kukaa chini na Mama Samia Suluhu kupanga mambo ya nchi ya Tanzania kabla ya haki haijapatikana kwa wale ambao waliuawa kwenye ghasia na fujo za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2025. Idadi inazidi kupanda. Kuna video ambazo zinazidi kwenye mitandao ya kijamii zikionyeshana vile ambavyo maelfu ya Watanzania walipoteza maisha yao, vile ambavyo maofisa wa polisi walitumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji wa amani. Na hata baada ya hayo maandamano yote, watazamaji wangu, kile ambacho Tanzania walikuwa wanakipigania, kile ambacho kiliwashinikiza waingie kwenye maandamano, mpaka siku ya leo hawajaweza kukipata, kwa sababu walikuwa wanapinga uchaguzi wa mwaka 2025, walikuwa wanapinga kuchaguliwa kwa Mama Samia Suluhu, na pia walikuwa wanataka demokrasia, walikuwa wanataka kubadilisha katiba ambayo itawawezesha wao kuchagua viongozi ambao wanawataka, katiba ambayo iko na demokrasia, ili vyama vingi viruhusiwe kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais. Na bado hawa viongozi wa upinzani, watazamaji wangu, wanataka kura ziweze kurudiwa ili ziwe za kidemokrasia, ili viongozi wa upinzani pia na wao waweze kuhusishwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 baada ya Mama Samia Suluhu kutangazwa mshindi, baada ya zile kura ambazo aliweza kushinda nazo, kura ambazo, watazamaji wangu, hakuna mtu mwingine yote kule nchini Tanzania aliwahi kushinda na hiyo asilimia kubwa ya kura kama zile ambazo Mama Samia Suluhu aliweza kushinda nazo. Sasa kama haya mambo yote ambayo nimekutajia, mtazamaji wangu, hajaweza kutamatishwa ama hayajaweza kufanyika, sasa itakuwaje, watazamaji wangu? Mama Samia Suluhu anataka kukaa chini na hawa viongozi wa upinzani ili wapange maendeleo ya nchi ya Tanzania. Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi, mtazamaji wangu, kuhusiana na vile ambavyo Mama Samia Suluhu anaendelea kupanga mambo yake kule nchini Tanzania, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, mahali imefikia sasa hivi, Mama Samia Suluhu hana budi ili kuwatafuta viongozi wa upinzani wakae chini, wafanye kazi kwa pamoja na kutatua hizi tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Waswahili wanasema kwamba maji yakimwagika hayazoleki, na tayari mambo ya Mama Samia Suluhu yanazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu kutokana na hivi visa vya mauaji ambavyo vilifanyika na vile ambavyo kanda zinazidi kwenye mitandao ya kijamii, pamoja na picha zikionyeshana vile ambavyo maofisa wa polisi walihusika kuwaua waandamanaji wa amani.
hayo mambo watazamaji wangu yanazidi kumweka Mama Samia Suluhu utaabani, na hatujui ni hatua gani ambayo itachukuliwa dhidi yake kabla ya huu mwaka hujatamatika, kwa sababu kuna vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaendelea kushirikiana na makundi ya kutetea haki za binadamu waone vile ambavyo watamchukulia hatua za kisheria kiongozi yoyote ambaye huenda alihusika kwa moja ama nyingine kwenye mauaji ambayo ilifanyika kule nchini Tanzania kupinga uongozi wa Mama Samia Suluhu. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona Mama Samia Suluhu ni kama ameanza kukata tamaa sasa, anataka kufanya kazi na viongozi wa upinzani. Ukiona imefikia mahali anamwachilia John Heche. Kuna mtu ambaye alidhani ya kwamba John Heche angetoka pale kwa sababu ya yale mashtaka ambayo alikuwa ameshtakiwa nayo, mashtaka ambayo alikuwa amemkumba kwa kupanga maandamano kupinga serikali ya Mama Samia Suluhu. Maoni yako ni gani wewe mtazamaji wangu, na pia unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa kwa Mama Samia Suluhu ama yote yule ambaye huenda alihusika kwa moja ama nyingine kwenye yale mauaji ambayo yalifanyika kule nchini Tanzania, mauaji ambayo yanakadiriwa kwamba sasa hivi yanazidi kupanda, maelfu na maelfu ya miili inazidi kupatikana, mazishi yanazidi kupatikana kule, mazishi yanaendelea kufanywa kule nchini Tanzania. Yaani sasa watazamaji wangu ni hali ya huzuni na majonzi, wakati familia zinaendelea kuwazika watoto wao ambao walijitokeza kwenye maandamano ya amani, lakini badala yake walichokuwa hawajui ni kwamba walienda kukumbana na mauti ambayo yalikuwa yamepangwa dhidi yao na wale ambao wanaulinda utawala wa Mama Samia Suluhu. Bado mahakama ya uhalifu wa kimataifa ya ICC haijaweza kuvunja kimya kuhusiana na hayo mauaji, hata bado haijaanza uchunguzi, kwa sababu kuna habari ambazo zilikuwa zinasema ya kwamba serikali ya nchi ya Tanzania ni kama iliwaekea vikwazo wale maofisa ambao walikuwa wametumwa kule nchini Tanzania wasiende kule, waende kufanya upelelezi. Kwa hivyo hatujui hali itakuwa namna gani kuhusiana na haya mauaji, na haki itapatikana vipi, kwa sababu kulingana na vile ambavyo habari zinazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba watu wengi waliuawa kweli katika hicho kipindi cha siku 3 ambapo wananchi walikuwa kwenye maandamano. Watu wengi walipoteza maisha na bado haki haijaweza kupatikana. Serikali ipo kimya kuhusiana na haya mauaji yote, na sasa hatujui nani ambaye atajitokeza kuwatetea watu wa Tanzania, isipokuwa tu yule ambaye yuko kizuizini ambaye ni Tundu Lissu na wengine ambao wanazidi kuachiliwa sasa hivi. Kama kuna makosa moja kubwa watazamaji wangu ambayo Chadema itafanya ni kukubali kukaa chini na Mama Samia Suluhu. Kwa kufanya hivyo Chadema itakuwa imewasaliti wale supporters wake, itakuwa imewasaliti wananchi, kwa vile ambavyo wao ndio wanategemewa sasa hivi kuongoza nchi ya Tanzania, izaliwe upya, ipate katiba mpya, ipate demokrasia. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section, na kabla tutamatisha na kukumbusha mjunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia muweze kulike, kushare na comment ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msene bado watazamaji, nitakuwa na punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.